Ilikuwa usiku kiza cha kulala. Ghafla nasikia simu inaita. Naambiwa kuna taarifa zimetawala. Yule shujaa wetu ametutoka. Si jambo la kawaida. Tutafanya nini, mbona kila siku shida? Shida, yeah. Ule upepo wa amani umepotelea ya wani. Watanzania tufanye nini? Kilio. Ule upepo wa amani umepotelea ya wani. Watanzania tufanye nini? Kilio. La salama, jasiri. Salama, salama, salama. Upokelewe salama. Salama, uko uko nipo kwele baba baba. Sifa za utenda kazi wako baba, hivi umemwachia nani? Mana wewe ndiye uliyekuwa tegemezi na sisi wanyonge, wanyonge. Kutaka kila Mtanzania songe mbele, mbele. Taifa ujengwa kwa maarifa mapana. Atumeondoka tutakukumbuka. Mana memo ndiyo yafanya ilikuwa ni huruma kwa Watanzania wote. Mshumo umesha zima, nuru tena kuna, yeah. Nchi mezisima baba, furaha tena kuna, yeah. Kiza kimetanda, pressure zimepanda. Hakuna pa kushika wala pa kuegemea. Vilio vimepamba, mlio parapanda. Na isi uko liko tayari umepokelewa, yeah, yeah. La la salama, yasiri. Tanzania tumepoteza taa. Nuru imezama gizani. Tumepoteza shujaa. Aletupa nguvu na amani. Alisema hapa kazi fanya kazi. Mazuri yake tumeona. Mungu mlinde na kiangazi. Umpe pepo ilonona baba, hey. Kwetu pengo kubwa yani tumeumia. Pigo limetufika wa Tanzania. Maombi mengi sito na kuombea. Baba upumzike salama. Oh, shujaa amaliza mwendo, eh. Oh, shujaa ametuachia pengo, eh. Tetemeko limetetemesha nchi ya Tanzania. Masikitiko, masikitiko ya kushangaza dunia. Baba, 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 baba. Msumari wa kuwachoma wabaya. Ona leo umetupotea. Jasiri mwenye upendo tena wa haki ametupotea. Wajane wanalia, yatima wanalia. Afrika tunalia, hivi itakuwaje? Muumini wanalia, walimu wanalia. Wanyonge tunalia, jamii itakuwaje? Kuna mbavyo sielewi, japo lazima kuelewa. Ina maana sintokona ukicheka ukiongea. Haupo nasi tu kimwili, upo nasi tu kiroho. Laiti ningekuwa Yesu, ngefufuka kama Lazaro. Nimekumbuka flyover Kijazi, stand ya mabasi Rumbezi. Tumempoteza kiongozi, tumempoteza kiongozi. Kwetu ndo ilikuwa ngazi ya kutufikisha kilele cha mafanikio. Shapotea, hey.
Mara tu nilipoamka asubuhi, nikafungua simu yangu, nikakuta taarifa ya habari. Kichwa cha habari kikisema kwamba tumempoteza rais wetu Magufuli. Ha, mara moja nilifadhaika sana. Nikasema sisi wa Tanzania tutakuwa wapi? Pale pale nikakumbuka kwamba hata Nabii Musa naye aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, lakini ahadi yake haikutimia yeye kuingia Kanani. Nami nikasema Rais Magufuli, mengi umeyafanya mema kwetu, lakini tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki kwa kazi ulizozifanya, ili nasi tufate hatua na matendo yako uliotuonesha si wa Tanzania uimara wako. Amina.